sasa tuangalie zaidi kuhusiana na mkutano uliowezeshwa na kusimamiwa na Amir wa Qatar uliowakutanisha Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pamoja na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame, mkutana uso kwa uso kujadili hasa kusitisha mapigano. Naam kabisa, na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame wamekutana nchini Qatar Jumanne ya wiki hii kwa ajili ya mazungumzo. Ni mazungumzo ya kwanza ya ana kwa ana kati ya viongozi hao wawili tangu waasi wa M23 waanze mashambulizi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwezi Januari mwaka huu. Na mkutano huu ambao umesimamiwa na Amir wa Qatar unakuja siku moja baada ya kundi la M23 kujitoa kwenye mazungumzo mengine ya Angola, ikiwa tayari imeteka miji miwili mikubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa maana mji wa Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, na Bukavu, mji mkuu wa Kivu Kusini. Kongo imekuwa ikishutumu Rwanda kwa kutumia silaha na wanajeshi wake kuwaunga mkono waasi hao ambao mashambulizi yao yametumbukiza mashariki ya Kongo katika mzozo mbaya zaidi katika historia ya miongo kadhaa iliyopita. Rwanda imesema kuwa vikosi vyake vinafanya kazi kujilinda dhidi ya jeshi la Kongo na wanamgambo wanaoshambulia Kigali, huku imekuwa ikikana kuiunga mkono M23. Sasa katika hali ambayo imewashangaza wengi, wamekuwa wakijiuliza imewezekana vipi kwa viongozi hao kuonekana katika picha ya mazungumzo wakiwa pamoja huko Doha nchini Qatar. Tunaye hapa Majid Mjengo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa, tukizungumza naye kuhusiana na hili. Majid, hata wewe ili kushtua kuona imewezekana kuwakutanisha vigogo hao wawili, sio? Ni si sana, kwa maana ya kwamba tulianza kuziona. Asante sana kwanza good luck kunikaribisha na Hilda. Si sana kwa sababu tulianza kuziona ishara za nchi za Gulf kama Qatar kushiriki upatanishi, na kuna historia ya Qatar tangu wakati ule wa Taliban na wa Marekani alipowakutanisha. Kwa hiyo tunamwona hapa Amir huyu Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, zaliwa mwaka 80, amezaliwa kwenye utajiri. Ni sio bilionea, ni trilionea wa dola. Ni tajiri sana, kijana kabisa, anamiliki Paris Saint-Germain, akina Mbappe na wengine. Ni mtu tajiri. Kwa hiyo wahenga walisema kwenye uzia penyeza rupia. Kwa hiyo wao wanawekeza pia kwa kutumia fedha. Na katika hili tunamwona Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani anaona kwamba anahitaji, ana maslahi kwa pande zote mbili. Anaweza kumuita Kagame ni kwa sababu anampa pesa kupanua uwanja wa ndege wa Kigali. Kwa hiyo kuna maslahi ya kufanya biashara na Rwanda. Lakini anaweza kumuita Tshisekedi kwa sababu ndio mwenye, unajua yeye anahangaika hapa na dalali wa mbuzi na mwenye mbuzi. Kwa kule kuna madini na yeye anataka kufanya biashara. Na wakati huo Jumatatu ya juzi tu hapa Umoja wa Ulaya umeweka vikwazo kwa baadhi ya watu muhimu katika Rwanda. Ubelgiji imevunja mahusiano na Rwanda. Kwa Rwanda haina namna, inahitaji mahala ambapo pa kwenda katika diplomasia. Unahitaji kujenga mahusiano na wenye nguvu pia. So Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani anao uwezo mkubwa wa kifedha, lakini pale ambapo Rwanda itapokuwa katika hali ngumu, hata DRC Congo wanamhitaji Sheikh, na Sheikh ameonyesha uwezo mkubwa kwenye upatanishi katika Gaza na Israel na Palestina, na hasa swali muhimu, Umoja wa Afrika, SADC, Umoja wa nchi za Afrika Mashariki, their court wanasema missing in action, haonekani katika hili. Nalo ni swali muhimu. Sasa ni kwa nini wameshindwa, AU imeshindwa kwa kukutanisha ile joint? SADC pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki walijaribu pia kuzungumza kuhusiana na utatuzi huo. Na bado hatukuwa na matokeo. Hilda, unaweza ukawa na vikao, diplomasia ni muhimu sana, lakini kuna mahala pale ambapo Umoja wa Ulaya umeweza kutishia na umetelekeleza vikwazo, ndipo pale inagusa uchumi wa nchi kama Rwanda. Rwanda lazima jitafakari, lakini akikutarajiwa Umoja wa Afrika au SADC iwe na nguvu au resources, rasilimali za kuweza
kuweka vikwazo au pengine kuingia kijeshi katika wakati huu ambapo tunaendeshwa na uchumi wa vita, war economy. Dunia iko katika mtanziko wa kiuchumi. Kwa hiyo ni wale tu wenye pesa wanaweza wakafanya hivyo. Pesa inahusika vipi hapo? Kwa sababu au pengine ni kitu gani ambacho unakiona kwamba pesa imefanya Kagame na Tshisekedi hatimaye wakubali kukaa pamoja katika umbali kama ambavyo mimi na wewe tumekaa hapa? Imekuwa si jambo rahisi. Swali zuri, good luck. Serikali ni hazina, kodi na ulichonacho kwenye hazina ndio unaendesha serikali. Kwa hiyo pale ambapo biashara ya dhahabu na madini hayo imeshapigwa marufuku, nchi za Ulaya zimevunja yale makubaliano, unaenda kuuza wapi hata ukiwa nazo? Wakati huo tunaona hata Marekani, yani tumefika kipindi Trump anataka usuluhishi lakini apate madini ya Ukraine. Tunaanza kuona dunia ikirudi kwenye, sisi na nyinyi mmesoma historia, kulikuwa na kipindi kinaitwa mercantilism. Kipindi kile kilikuwa falme zina umaskini, zinataka kutafuta mitaji, ndio maana hata Kongo Kinshasa ikachukuliwa na kina Henry Morton Stanley walipokuja wakapima 75 Berlin Conference, ilikuwa ni kutafuta mitaji. Kwa hiyo hata Trump anaongea juu ya mitaji. Hawezi kufanya jambo bila kuona anapata nini. Na Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani anaona wakati sasa hivi biashara ya mafuta inazidi kushuka, watu wanakuja kwenye teknolojia mpya, anahitaji kuingia uwekezaji kwenye soka, kwenye madini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anawekeza ni pesa katika kusuluhisha pia. Kwa kusuluhisha huwezi kwenda bila kupenyeza rupia hiyo, ya kwamba kama kuna maslahi ya kupatikana kwa huyo ambaye anaweza kusaidia kufanya hivyo. Kwanza hiyo yeye anawekeza pia katika mfano Tamim bin Hamad Al Thani, yule Sheikh Amir, ni kuitangaza Qatar. Tuliona kombe la dunia linatumika pesa nyingi kujenga viwanja, ni kuifanya nchi ile iwe na ushawishi. Lakini uwekezaji unapokuwa na mikutano, kwa mfano kwetu hapa tunakuwa wenyeji Zanzibar, mikutano mingi inafanyika. Kwa hiyo mnawekeza mahoteli, mnawekeza sekta ya utalii, alafu wanakuja watu, unapata tija. Kwa hiyo uhalisia wa fedha na hauepukiki katika dunia leo, pale ambapo unataka kupata tija zaidi. Tunahitaji kuwekeza. Mambo gani tutarajie labda baada ya mkutano huu kufanyika? Vita vinachosha. Na vita vyote duniani lazima viishe. Vita vya Kongo Mashariki lazima viishe. Swali gumu, vinaishaje? Sasa hivi tunaona Sheikh amekuja, anajaribu wakae. Kwenye diplomasia mnapoonana uso kwa uso, inasaidia sana. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza kama alivyosema Goodluck, kwa muda mrefu wawili wale kukutana. Na kimsingi wanapokuwa kila mtu ni kupata na kukosa kwenye majadiliano, kuna mahala watakutana katika kutafuta njia kwenda mbele. Na vita vile vina athari kubwa kwa watu wa kawaida katika Bukavu, katika Goma, hasa wanawake na watoto. Wafungwa wengi wametoroka magerezani Bukavu na wanashika silaha, wanaua watu kila siku. Hiyo ni hali halisi. Wananchi wa Kongo ambao wamekuwa na mtazamo kwamba wanahitaji kupigania uhuru wa nchi yao dhidi ya uingiliaji ambao wamekuwa wakiuzungumza wa Kigali, na wakidai kwamba Kigali imekuwa ikiunga mkono waasi katika taifa lao. Kigali imekuwa ikishiriki kutorosha na kuchukua madini yao, na hata wakitumia takwimu kwamba madini ya coltan ambayo yanapatikana kwa kiasi kikubwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kigali ndio inaongoza kwa kuyauza katika soko la dunia. Sasa hiki ambacho nakiona rais wao yuko ameketi na yule ambao wamekuwa wakimuona kama ni adui yao, inamweka rais wao katika hali gani ya kisiasa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Mimi nafikiri kitu ambacho wa Kongo walikuwa kinawauma sana ni pale ile ilianzia mwanzo, hata Sheikh alipoangalia kwamba hapa yuko na dalali wa mbuzi na mwenye mbuzi, na wao wa Kongo wanaona kwamba mbuzi wa kwao, na kama mbuzi wa kwao basi hata lao na wao ende sokoni. Wakati mwingine wanajua kuna madalali wa mbuzi, lakini pale wanapoona wanakosa kabisa kwenda sokoni kufaidika na mbuzi wao, ndipo hapo chuki inaongezeka. Kwa hiyo mahala fulani wanaweza sasa wakamuelewa rais wao. Na imani yetu, kwa sababu pale wanapoingiliwa na kwamba hawana mamlaka yote na mbuzi wao, ndipo pale inapokuwa chuki kubwa sana, kwamba hawana wanachokipata. Aligusia kwamba M23 walijitoa katika mazungumzo ambayo walipaswa kuwa nayo hasa katika hili, na kumekuwa na maoni tofauti kuhusu kuwashirikisha M23
katika mazungumzo kama haya. Nini mtazamo wako? Swali zuri Hilda. Kwanza M23 hawakwenda Rwanda, Angola ni kwa sababu kuna baadhi yao wameshawekewa vikwazo. Kwa hiyo wanaofia wanaweza kukamatwa, lakini M23 ni nani? Tukikaa hapa tunajua nyuma yake wananchi wenye nguvu inayosaidia. Sasa wanapoambiwa msiende, na maana wao wanawakilisha yule mwenye kuhakikisha kwamba wao wanaendelea kuwepo. Na sasa hivi tunaona wahusika wakuu wamekutana. Kwa hiyo M23 haipo bila Rwanda. Kuna ushahidi gani kuhusu hiyo? Kwa sababu wenyewe Rwanda wamekuwa wakiwakana. Wanasema hawahusiki. Sasa tafiti, sio mimi, sio tafiti za Umoja wa Mataifa, tafiti mbalimbali zimeonyesha hivyo. Sasa hizo ni kwa mujibu wa tafiti ambazo uchunguzi uliofanyika kuwa na ushiriki wa taifa la nchi jirani katika kusapoti M23, lakini akili ya kawaida inatuambia kwamba kikosi cha waasi chenye vifaa kama vile hakijawahi kutokea bila kuwa na msaada kutoka nje. Kwa hiyo unadhani hali inaweza ikatulia bila M23 kushirikishwa kwenye mazungumzo? Mwenye naye akikubali basi hakuna shida, na M23 hakuna bila support wanaoipata. Hakuna maslahi ya M23 ya kwao peke yao ambayo yafungamana na maslahi ya nchi yoyote. Hata wale ambao wanawaunga mkono. Kongo ina vikosi vya waasi vipatavyo 120. Kwa hiyo vitaendelea vidogo vidogo vile, huwa vimekuwepo kwa miaka yote. Lakini M23 kwa ukubwa ule, kwa uwezo ule wa kuchukua miji, katika mazungumzo atakayokuwa yamepatikana kati ya Tshisekedi na Kagame na kukubaliana chini ya upatanishi wa Sheikh Tamim, tutakuja hapa kuambiana kwamba M23 mbona hatuisikii siku hizi. Unadhani baada ya mazungumzo haya ya Sheikh Tamim huko Doha na marais hao wawili, tutarajie nini mashariki mwa Kongo, lakini tutarajie Doha itapata nini? Mashariki ya Kongo kutakuwa na utulivu endapo watakaa chini na kusaini makubaliano, lakini kama nilivyosema awali, Sheikh Tamim na Doha, Qatar, nchi ndogo sana, itaendelea kunufaika na biashara inayotokana na hayo mauzo ya kotam na vinginevyo, kwa sababu wao pia wanakuwa ni sehemu ya soko. Wakati huo watakuwa na ushawishi zaidi kwa DRC Congo, na wanajenga uwanja, wanapanua uwanja wa Kigali kwa fedha zao. Kwa hiyo wanahitaji biashara iendelee. Kuna Qatar Airways nahitaji kutua Kigali, good luck na kufanya biashara. Qatar umesema nchi ndogo lakini tajiri sana, na yule mfalme trillionaire, yani mtu tajiri sana. Sawa. Tumeona jitihada ambazo pia zinaendelea kama ulivyogusia hapo Angola, ambazo zinafanywa chini ya Rais Joao Lourenco, na uzuri ni kwamba juzi tu amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Kwa maana kwamba ndio mtu mwenye sauti kubwa zaidi kwa sasa ndani ya bara la Afrika, kwa maana kwamba yeye ndio mwenyekiti wa AU na yeye ndio amekabidhiwa kijiti cha kuhakikisha kwamba kunakuwa na utulivu mashariki mwa Kongo. Kilichotokea huko Doha kinaweza kubadilisha mwelekeo wa mazungumzo ya Luanda Angola? Hakika pengine sasa Afrika, Umoja wa Afrika kiwemo Lourenco Angola, wanaweza kujitafuta kurudi na nguvu zaidi kwa sababu ya diplomasia kubwa. Marekani inaonekana kuiunga mkono sasa serikali ya Angola, wakati huko nyuma kulikuwa na UNITA na MPLA. Sasa serikali ya Angola, kuna ile ushuruba wa Lobito unajengwa. Kwa hiyo tunaweza kuiona Angola ikiwa na nguvu, na nchi nyingine za Kiafrika kwa kutumia diplomasia ya Umoja wa Mataifa na Marekani, Ulaya, itarudi ile nguvu yake. Wakati huo kinachofanywa na Sheikh Tamim nayo ni mchango mkubwa katika kutafuta ile suluhu ambayo inahitajika. Kwa hiyo Afrika, Umoja wa Afrika utaendelea kubaki kuwa na nguvu, Umoja wa Mataifa unaendelea kubaki na nguvu, na juzi tu hapa tumeona kulikuwa na mikutano inafanyika Angola kati ya vyama vya siasa. Kwa hiyo wananao nafasi akiwa kiongozi wa Umoja wa Afrika. Na tumeona nchi za SADC ambazo zimepeleka vikosi DRC vimeanza kurudisha vikosi vyao nyumbani. Tutarajie mazungumzo yanayoendelea yanaweza yakabadilisha chochote, ama ndio itakuwa moja kwa moja sasa hakuna operations za kijeshi ambazo zinafanyika mashariki mwa DRC?
Ni imani ya wengi kwamba amani, utulivu utarudi pale ambapo watakubaliana viongozi na yale maslahi ya wale wapatanishi na wengineo wadau mbalimbali katika dunia. Kwa hiyo hata hizo nchi zilizopeleka vikosi kama Malawi, Tanzania, vinahitaji rasilimali, vinahitaji, unapokuwa na vikosi unahitaji fedha za kuviweka kule. Kwa hiyo kama hakuna wachangiaji huwezi kupeleka vikosi katika ukanda ambao una vita. Shukrani sana. Shukran Majid, na kwa kumalizia, tutarajie labda baada ya muda gani, baada ya sasa haya mazungumzo, tunaweza kuanza kuona mabadiliko ya kusitishwa kwa mapigano ama makubaliano ambayo watafanya? Mimi vyanzo vyangu kama mchambuzi, kuanzia ile juzi sijasikia mapigano mapya katika mashariki ya Kongo. Kwa hiyo ni dalili njema, ishara njema. Tuendelee kuvuta subira kuona leo na kesho na kesho kutwa, lakini kwa watu wa Bukavu, kwa watu wa Goma, Kamanyola, Kisangani, hizi ni habari njema kwao. Sasa kwa kilichofanywa na Sheikh Tamim, manake vijana wa mjini wakaambiwa tutafute hela. Tutafute hela tuwe nazo nyingi, manake hela imekuwa ikizungumza sana, hata ukisoma kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu bana hapa hela tu ndio inafanya kazi. Yaani ukiona hata comment watu wanazungumza, kwa sababu ilikuwa ngumu sana hawa watu kukutanishwa, lakini wameona picha. Alafu wamekaa pale wawili wamevaa suti zao. Tamimu yeye yuko simple na malapa yake, lakini ana gharama kubwa. Sio malapa ya kawaida tunanunua sisi Kariakoo. Sasa shukrani sana Mjengo. Asante sana. Ni Majid Mjengo, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, na tunakamilisha hivyo tukizungumza kuhusiana na hatma ya vita inayoendelea kule DRC.